Kwa hiyo tunaendelea na kitu kinaitwa Easter. Au ukienda kwenye kipindi tunaita the Greek Roman Empire. Unaposema the Greek Roman Empire unamaanisha ile transition kutoka utawala wa Uajemi kwenda kwenye utawala wa Rumi, ambapo Waajemi walitoa kwa watu wanaitwa Wapaji. Watu wa Paji nao walitoa kwa watu wanaoitwa watu wa Babeli. Watu wa Babeli zamani walikuwa wanasherehekea Easter kabla hata Easter yenyewe haijaanza kusherehekewa. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Easter. Unaona? Kwa hiyo nitaendelea. Anakwambia watakwenda na makundi yao ya kondoo na ng'ombe wamtafute Bwana, lakini hawatamwona. Ninyi mnaosherekea haya masikukuu, sijui Easter ipo kwenye Biblia. Unaona, kwenye Biblia kuna Pasaka. Tuna Pasaka na Easter ni vitu viwili tofauti. Wewe kila kitu ulichoambiwa na mzungu ndio sahihi, kwenda ujinga wa mtu mweusi. Ndio maana wazungu wanasema ukitaka umkwepe Mwafrika, kiweke kitu kwenye kitabu hawasomi. Unaona, wazungu wanasema if you want to hide something from a black man put it on the book. Kama ukitaka kuficha kitu kwa mtu mweusi, kiweke kwenye kitabu, kitabu ikiwemo na Biblia. Unaona, kitabu moja kati ya vitabu ikiwemo na Biblia. Tuendelee. Kwa hiyo tupo tunaangalia wana wa Israeli na uzinzi wao ambao unaendelea miaka 2500 iliyopita. Miaka 2500 sasa hivi imepita, huu uzinzi wa wana wa Israeli bado unaendelea na miungu mingine, Ashera, Baali, miungu yote ambayo mataifa wanaabudu, sababu mataifa wana mungu katika kila kitu. Kwa mfano ukienda Ugiriki, wao Wagiriki walikuwa wana mungu mpaka wa kuzimu. Hapo ndio unapata kitu kinaitwa kuzimu ambacho hakiko kwenye Biblia. Sehemu ambayo unaenda unateswa miaka yote. Wagiriki walikuwa nayo hiyo. Warumi pia wakawa nayo hiyo. Wanamuita the God of the head au Gehenna. Huyo the God of the head analinda hiyo sehemu inaitwa Gehenna. Ndio ukapata neno hilo Jehanamu. Unaona? Hao Wagiriki wana mungu wa upepo. Hao Wagiriki wana mungu wa bahari. Hao Wagiriki wana mungu wa upepo. Hao Wagiriki wana mungu wa mawingu. Hao Wagiriki wana mungu katika kila kitu. Ndio wanakuja wanapata ile story ya Viking. Nao Viking pia yale maisha walikuwa wanaishi waliyaiga kutoka kwa Wagiriki. Kwa sababu Wagiriki walipokuwa wanatawala, baadaye Warumi wakaja wakatawala. Warumi walipokuja watawala wakaendelea, ndio ukapata watu mbalimbali kama Viking. Wale Viking walikuwa na mungu katika kila kitu. Na ukienda kwa Efraimu ambao ni Wahindi wekundu na Malatinas, nao wana mungu katika kila kitu. Wana mungu mpaka wa wanyama. Ukiangalia hii movie ya Apokalipto, wale ndio Malatina wale. Wana mungu mpaka wa mawingu, wana mungu mpaka wa upepo. Haya mambo yote wana wa Israeli waliishi kutoka kwa mataifa. Hayo hayo yanaendelea sasa hivi. Sema tu hii miungu imepewa majina mazuri kama Easter. Hilo ni miungu limejificha kwenye mambo ya kidini au mambo ya imani. Lakini ni miungu ambalo walikuwa wanaabudu zamani. Unaona? Kwa hiyo ile miungu ambayo babu zetu walikuwa wanaabudu sasa hivi imejificha kwenye dini. Wanakwambia unaweza ukaiita Pasaka au Easter. Mbona zamani manabii walikuwa waiiti Easter? Wewe unadhani hilo Easter limetoka wapi? Sijui twende tukasherekee siku ya wanawake. Unajua siku ya wanawake imetoka wapi wewe? Hata uulizi.
unasherekea kitu waulizi. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Biblia mambo ya Walawi wa 23, Mungu anaanza kuambia hizi ndio zitakuwa sikukuu zenu mtasherekea. Anakuambia mtasherekea Pasaka kwa sababu hii ndio siku ambayo Mungu aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Kila sikukuu lazima iwe na sababu yake nyuma. Kila sikukuu lazima iwe na sababu yake nyuma. Kwa hiyo tunaendelea. Anakuambia wametenda kwa hila juu ya Bwana, maana wamedhaa wana wengi. Sasa mwezi huu uandamao utawala pamoja na mashamba yao. Waruka 11 anakuambia Efraimu ameonewa, amethetwa katika hukumu, kwa sababu alikuwa lazi kufuata ubatili. Kwa sababu hiyo mimi nimekuwa kama nondo kwa Efraimu, nimekuwa kama ubovu kwa nyumba ya Yuda. Efraimu alipoona ugonjwa wake na Yuda jeraha yake, ndipo Efraimu alipokwenda kwa Ashuru, akatuma watu kwa mfalme Yerebu. Kwa hiyo hii inaongelea ubatili na hila ambazo wana wa Israeli walikuwa wanafanya. Walikuwa wakiabudu miungu mingine wamejificha chini. Walikuwa wakiabudu miungu mingine wamejificha chini ya miti, wakizania kwamba Bwana atuone. Wao tusoma Amos 3 mstari wa 9. Amos 3 9. Nakwambia Amos 3 9 nakwambia tangazeni habari katika majumba ya Ashdodi na katika majumba ya nchi ya Misri. Mkasema kusanyikeni juu ya milima ya Samaria, katazameni ni mshindo mkubwa kama nini uliomo humo, na uzalimu mwingi kama nini uliomo ndani yake. Kwa maana hawajui kutenda haki, asema Bwana, hao wamekaa wakiba ya jeuri na unyang'anyi katika majumba yao. Basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atashusha chini nguzo zake zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Kwa hiyo hii inaenda pia kwenye uzalimu wa wana wa Israeli kuabudu miungu mingine. Ona. Kwa tunaruka Amos 5 mstari wa 23, nakwambia niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu. Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, yenye nyumba ya Israeli? Nami mtamchukua Thubuti mfalme wenu wa kiuni, sanamu zenu, nyota ya Mungu wenu mliojifanyia wenyewe. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanaabudu miungu mingine, ikafika sehemu mpaka wakatengeneza nyota. Na huyu Mungu aliyemtengenezea nyota alikuwa anaitwa Moleki. Ambaye huyu Mungu Moleki alikuwa anaabudiwa na watoto wa Kanani. Kwa Kiingereza hii inaitwa the Star of Moleki. Ona, kama tu hivi leo naabudu miungu mingine. Nafika sehemu mpaka mmejitengenezea misalaba. Fika sehemu mpaka mmejitengenezea Mama Maria mnaabudu, ambaye Mama Maria hawezi kukuokoa. Ndio maana umekuwa ukiugua kisukari, kansa, ukimwi na kila kitu, Mama Maria hajaja kukuokoa. Kila siku unasema Mama Maria tuombee kwa Yesu. Mama Maria anaona, nani alikwambia Mama Maria ana huo uwezo?
ndio inarudi tena kwenye kuabudu wanawake, ambao ni kosa kubwa kwenye Biblia. Unaona? Anakuambia kama mama Maria anayo mamlaka kumwambia Yesu akusamehe. Kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Wao tunaendelea. Tunarudi Amos 6 kasoma mstari wa kwanza. Anamwambia wale wao wanaostarehe katika Sayuni na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria, watu mashuhuri wa taifa lililo la kwanza ambao nyumba ya Israeli huwaendea. Unapoona lile neno ole, unapoona lile neno ole, hiyo inamaanisha si kitu kizuri kinachokuja baadaye, ni kama vile maoni. Aluka mstari wa 6 anamwambia Bwana Mungu ambaye ni Yahaba Hashem wa Shai ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana Mungu wa majeshi, na izilia bahari ya Yakobo, nachukizwa na majumba yake kwa sababu hiyo, nitautoa huo mji pamoja na wote waliomo ndani yake. Aidha itakuwa kusalia wanaume 10 katika nyumba moja watakufa, na mjomba wa mtu atakapomnunua, yaani yeye amchomae moto ili atoe mifupa yake nyumbani, naye atakapomwambia yeye aliye katika pande za ndani za nyumba, je, yuko mtu yeyote pamoja nao, naye atakaposema la, hapana, ndipo atasema nyamaza kimya, maana hatuna ruhusa kuitaja jina la Bwana. Kwa hiyo inaenda kwa hukumu ya Samaria, ambapo baada ya wana wa Israeli waliokuwa wanakaa Samaria, ambao kwa Kiingereza tunawaita Northern Kingdom, ambaye kule Northern Kingdom taifa aliyokuwa nani, kabila aliyokuwa anatawala ni kabila la Ephraim, ambaye Ephraim ni mtoto wa Joseph au Yusuf. Kule Samaria walitengeneza mahala wakawa wanaabudu, sababu baada ya Israeli kuwa imegawanyika katika mataifa mawili, baada ya mfalme Suleiman kuwa amekufa, mfalme Suleiman alipokufa, Israeli ikawa imegawanyika katika mataifa mawili, ambao ikawa wanatawaliwa na wafalme wawili. Hasa yule mfalme wa kaskazini ambaye alikuwa anaitwa Yeroboam alikuwa ni Ephraimite, au alikuwa anatokea katika kabila la Ephraim. Kwa hiyo yule jamaa baadaye ilipokuja kuendelea hivyo, wale wana wa Israeli walikuwa wanakaa huku Samaria, wakawa wanaenda Yerusalemu kusali. Yule mfalme alipoona hivyo, akasema kwamba watu wanaondoka kutoka Samaria wanaenda Yerusalemu kusali, akawajengea sehemu ya kusali kwa Samaria, na kule wakawa wanaita mungu mwingine tofauti na mungu wa Israeli. Na hayo mambo yakaendelea vizazi mpaka vizazi. Kwa hiyo baadaye Mungu akatuma manabii kama Hosea na Amos kwenda kuwaonya hawa wana wa Samaria pamoja na nyumba ya Israeli kwa ujumla, kuhusiana na swala la kuabudu miungu mingine kama sasa hivi mnavyoabudu. Naenda kusali Jumapili, unaabudu muungu jua. Naenda kusali siku ya Jumamosi, unaabudu siku ya shetani ambayo inaitwa Satan Day. Uona siku ya Jumamosi inaitwa Sunday. Unaona? Na siku zote katika juma zinawakilisha miungu mingine. Unaona, siku zote katika juma zinawakilisha miungu mingine. Kalenda yote hii inaitwa Gregorian calendar, inawakilisha miungu mingine. Hata majina ya miezi, sijui April, Oktoba, sijui Septemba. Unaona? Na sijui July, sijui February, yote hiyo inawakilisha miungu mingine. Kwa hiyo hii dunia yote ilipotengenezwa, imetengenezwa kwa namna ambayo tunaabudu miungu mingine, hatumwabudu Mungu wa kweli.
Unaona? Kwa hiyo Mungu akatuma Washami wakaenda kuivamia Samaria. Mpaka ikatokea wana wa Efraimu wakawa wanakula nyama za watoto wao kwa njaa iliyoipiga Samaria. Na ndio mambo ambayo yanakuja sasa hivi tunapoelekea kwenye sikukuu au taabu ya Yakobo, na taabu ya Yakobo inakuja kwa sababu ya mambo yale yale yaliyotokea nyuma. Ndio maana Biblia inakwambia hakuna kitu kipya chini ya jua. Haya mambo yote yalikuwako na yatakuwepo tena. Kwa hiyo tutaendelea na kitabu cha Habakuki. Kitabu cha Habakuki kilipoandikwa kipindi wana wa Israeli wamechukuliwa kwenda kutumikia utumwa Babeli. Tutasoma Habakuki 1:8, anasema: angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni kastaajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Kwa maana angalieni, naondolea Wakaldayo taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao. Kwa hiyo hii inaongelea Wakaldayo au watoto wa Esau kwa leo, wanajiita wazungu. Hao ni watoto wa Esau kulingana na Biblia. Kwa hiyo anakwambia Mungu atatenda jambo ambalo hata mkiambiwa hamtaamini, kwamba atawanyanyua Wakaldayo, watapita katikati ya dunia, watamiliki ardhi zisizokuwa za kwao. Hii inaongelea watoto wa Esau ambao ni wazungu, walipotoka kule Ulaya wakaja kumiliki ardhi zisizokuwa za kwao hapa Afrika, ambayo hiyo kwenye historia tunaita colonialism au ukoloni au mabeberu. Unapomiliki ardhi ambayo sio ya kwako, kwako na unawatawala watu, wewe kwa maana nyingine tunakuita beberu, wewe kwa maana nyingine tunakuita mnyonyaji, au wewe kwa maana nyingine tunakuita mnyanyasaji. Unaona? Kwa hiyo anakuambia, kwa maana angalieni, na waondoshea Wakaldayo taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao. Hawa ni watu wa kutisha sana na kuogofya sana, hukumu yao ya ukuu wao kutoka katika nafsi zao wenyewe. Ndio hiyo, ukienda kuangalia kwenye wazungu jinsi wanavyohukumu kwenye mahakama zao, ambazo hizo mahakama nazo tunatumia sasa hivi huku
lakini kabla wazungu hawajaja Afrika na sisi tulikuwa na mahakama yetu na haki ilikuwa inatendeka hapa Afrika, lakini wao kwa sababu walikuwa wanatawala wakatuletea ustaarabu wao jinsi wanavyohukumu, na wao jinsi wanavyohukumu wanahukumu kulingana na wewe unavyojisikia, kwa sababu wewe unapokuwa mbele ya jaji ukasoma mashtaka ya yule mshtakiwa alafu mtetezi ukasimama na upande wa mshtaki ukasimama alafu yule hakimu anasikiliza pale, asa muanze kumshawishi kwamba huyu jamaa ametenda kosa au hajatenda kosa, upande utakao kuwa na ushawishi mkubwa ndio upande utakao shinda. Huko ndio kuhukumu kulingana na nafsi zao wenyewe, una hukumu hukumu isiyokuwa haki. Hizi ndio mahakama zao walizozileta, dunia nzima zina hizi mahakama, mpaka kwa Waarabu, mpaka kwa Wachina, wanahukumu wao jinsi wanavyoona, wanahukumu wao jinsi wanavyosikia, wanahukumu wao kulingana na wanavyosikia wao wenyewe. Anakwambia farasi wao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu, na jioni wapanda farasi wao hujitapa, naamu wapanda farasi wao watoka mbali sana huruka kama tai afanyaye haraka. Ale unaambia wapanda farasi wao, na huyu farasi tunaongea njia ya usafiri kwa sasa hivi ambao ni hizi ndege zao, anakwambia hiyo wapanda farasi wao ni wepesi sana, na wale wanaoendesha wa farasi hujitapa. Watu mbia hapo nakwambia farasi wao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu, wa jioni na wapanda farasi wao hujitapa, naamu wapanda farasi wao watoka mbali sana huruka kama tai afanyaye haraka. Ale ndio maana unapoenda kuangalia kwenye bendera ya Marekani yamechorwa tai pale, bendera, kila bendera ya mzungu kuanzia Warusi nakuja watu wa Italiano wanakuja wa Faransa wamechorwa tai pale. Na hawa farasi tunaoongelea hapa, tunaongelea njia ya usafiri, ndio hizi ndege na vitu kama hivyo. Kuona kwamba wapanda farasi wao ni wepesi kuliko tai, na hawa wameenda kwenye pande kune za dunia kutawala kila mtu, kila mtu wanamfanya afanye wao wanavyoona ni sahihi. Ndio maana mpaka leo wewe una mahakama, ndio maana mpaka leo wewe una balozi, ndio maana mpaka leo wewe kuna makanisa yanaitwa Roma. Unapoona lile kanisa linaitwa Roma unakuwa unafikiria Rumi, unapofikiria Rumi unakuwa unafikiria mzungu. Unaona, ndio maana mpaka leo wewe unasherehekea Easter ambayo kwenye Biblia haipo. Unaona, kwa watu tunaendelea, anakwambia waja wote ili kufanya udhalimu, nyuso zao zimeelekea kwa bidii yao kama upepo wa mashariki, nao wakusanya mateka kama mchanga. Naam, wadhihaki wafalme na wakuu ni kitu cha kudharauliwa kwake, udharau kila ngome, kwa maana hufanya chungwe mavumbi na kuitwa. Kisha atapita kwa kasi kama upepo, atapita kwa kuwa anaatia yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake. Unaona, ndio maana ukienda kuangalia jinsi kwenye historia ya wazungu, ukienda Ugiriki, ukienda hata Rumi, miungu yao inaitwa majina ya watu, au wanapofika sehemu wanatawala ardhi fulani wanaiita jina lao. Kwa mfano jina Afrika limeitwa limepewa jina la Mgiriki aliyekuwa anaitwa Leo Africanus. Amerika limepewa jina la mtu wa Spain ambaye alikuwa anaitwa Amerigo Vespucius. Amerigo Vespucius, na unapata ile jina Amerikani pale. Ndio maana Biblia inakwambia Mungu wao ni wewe, wao wenyewe. Ndio maana wakakuletea ile picha ya Yesu, ambayo hiyo picha ya Yesu inaenda kwa mtu mmoja anaitwa Serapis Christus. Kwa hiyo Serapis Christus alikuwa anaabudiwa zamani Ugiriki, kipindi cha utawala wa Ugiriki ambao mtawala alikuwa anaitwa Ptolemy. Unaona, ukienda kwa huyu mtu anaitwa Ptolemy, huyu Ptolemy baadaye alikuja akajiita
kwenye huo utawala alikuja akajiita Serapis Christus. Hapo ndio unapata ile picha ya kwanza ya Yesu. Picha ya pili ya Yesu inaenda kwa mtu anaitwa Caesar Borgia, ambaye huyo alikuwa ni papa wa kanisa Katoliki, alikuwa anaitwa Caesar Borgia, ambaye huyo Caesar Borgia naye akajichola kwamba yeye ndio Yesu, na baba yake akiwa ndio Mungu, ambaye anaitwa Papa Alexander wa Sita. Kwa hiyo Biblia inakwambia miungu yao, kwamba miungu yao ni wao wenyewe. Unaendelea kusoma na kumwambia, ye Bwana Mungu wangu mtakatifu, Mungu wewe ni wa milele, hatutakufa. Ye Bwana umemwandikia hukumu, nawe e jabali umemwekea imara ili aadhibiwe. Unaona? Kwa tunaenda kwenye kitabu cha Habakuki 2:18, nakwambia sanamu ya kuchora yafaa nini, hata yeye aifanya aliyeifanya ameichora? Sanamu ya kuyeyuka nayo ni mwalimu wa uongo, yafaa nini, hata yeye aliyeifanya ameiweka tumaini lake na kufanya sanamu zisizoweza kusema? Wale wake yeye aiambiaye mti amka, aiambiaye jiwe lisiloweza kusema ondoka. Kwa hiyo inaenda kwa haya wa dini mbalimbali. Kuna wale wenzetu ambao huwa wanaenda Meka, wanaenda kule Meka, wakifika kule Meka wanaanza kuzunguka jiwe, wanakuambia kwamba lile jiwe ni jiwe takatifu, kilizunguka lile umehesabiwa thawabu. Unakuja nako huku kwa Wakristo ambao wamechola, wamechonga miti, wanaibeba, wanaitembeza miti, wakiambia ewe mti amka, wakiomba kwa ile miti. Kama ukienda huko Rumi, Itali, kwenye hii Pasaka, wakati tunajiandaa na Pasaka, kuna watu walikuwa wamebeba sanamu ya Yesu, alafu kuna watu wengine walikuwa wakipiga picha na kuchukua video. Watu walikuwa wanataka mpaka kukanyagana ili waione ile sanamu ya Yesu, wakizani kwamba yule ndio Yesu. Kwenye hii Easter, kwamba watu wameenda kujipanga barabarani wakisubiria ile sanamu ya Yesu ipite huko Itali. Watu wengine wanataka mpaka kukanyagana angalia sanamu ya Yesu, ambaye yule sio Yesu. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio Biblia inakwambia ya kufaa nini sanamu yako ya kuchonga, ambayo unaiambia amka, ambayo haiwezi kutenda. Yeremia anakwambia haiwezi kuleta uovu. Unaona? Haiwezi kuleta uovu. Anakwambia wale wake yeye auambiaye mti amka, aiambiaye jiwe lisiloweza kusema ondoka. Je, kitu hicho kitafundisha? Tazama, nimekufunikwa kwa dhahabu na fedha, wala hamna pumzi ndani yake kabisa. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yake na inyamaze kimya mbele zake. Kwamba Biblia inakwambia Bwana yuko mbinguni kwenye hekalu lake takatifu, kwamba Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi. Kwamba ya nini wewe kuabudu sanamu? Au ya nini wewe kusherehekea hizi siku zote kana kwamba hizi siku zitakupeleka mbinguni? Yaani kwamba wewe kuamka asubuhi ukawatandika viboko na watoto wako kuwalazimisha waende kanisani kukaribisha Pasaka, huku haikufanya ukasamehewa dhambi. Ukitaka kuokoka ni tubu dhambi. Hakuna cha Easter wala cha baba yake na Easter. Hakuna cha Krismasi wala cha baba yake na Krismasi. Unaona? Ndio maana Paulo anakwambia usiwahukumu watu kwa miandamo ya mwezi. Japokuwa Biblia pia inakwambia unaithibitisha imani yako kwa njia ya matendo, ambayo ikiwemo kutunza hizi tunaita high holiday. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ya 23 utazikuta high holiday zote ambazo unatakiwa kusherehekea. Nje na hapo, hiyo sio high holiday. Unaona? Ikiwemo na Pasaka, ikiwemo na Sabato, ikiwemo na high holiday nyingine. Unaposema high holiday, unamaanisha hizi siku ambazo wana wa Israeli walikuwa wanasherekea kwa sababu kitu fulani kilitokea. Unaona? Unapokuwa unasherekea sikukuu, unatakiwa uulize hii sikukuu kwa nini tunasherekea.
ilianzaje? Kwa nini ilikuja kuitwa kwa mfano kama Christmas? Kwa nini ilikuja kuitwa Christmas? Kwa nini badala ya Pasaka tukao tunaita Easter? Unaona? Ambayo hiyo kama nilivyokuambia, hiyo Easter imeenda kwenye imetokana na neno Easter.